kupitia kwa njia ya kidemokrasia kuondoa serikali ya Jubilee. Nikisimama hapa niseme yale yote wameahidi na wajatekeleza, tutazungumza mpaka hata tukose kumaliza mambo ya mazishi. Lakini tukisimama pamoja, tukisimama tuwe imara. Na mimi nataka ndugu zangu na dada, hata wale wa Sabati na wengine, najua mnanipenda na mungependa niwe kule juu. Maombi yetu yawe hivyo. Lakini ni vizuri tufahamu kwamba tukitengana, Jubilee watapata through pass. Tukitengana watapata nafasi ya kuingia. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie ndugu zangu, hata mkiwa na hiyo hasira, tusizungumuzie kususia kura. Kwa sababu ushindi ni idadi ya kura ambazo zimepigwa. Kwa hivyo watu wakisusia kupiga kura, basi Jubilee wataenda nyumbani wakicheka, wakijua kwamba sisi tumefaulu kufanya watu wa sehemu fulani wasusie, na hiyo ndio barabara tulikuwa tunataka ndio tupate ushindi. Kwa hivyo msiwakubali wapate hiyo nafasi. Koti imetoa ruling juzi, na hiyo ruling kama mkuiona ni ya muhimu sana. Kuna wanasheria walienda kotini wakatoa, High Court imetoa ruling kusema kwamba polling ama tallying ya presidential vote itakuwa kwa constituency. Sasa hilo maneno ilikuwa ya zamani, ati kwamba hapa hakuna tallying, kile kitu kifanyike kutoka kwa headquarters, alafu hesabu inabadilishwa hapo katikati. Sasa imekwisha. Yule returning officer wa hapa, kulingana na judgment ya koti, atatangaza kwamba rais amepata kiasi gani kwa hiyo constituency. Na mimi nataka niwaambie hiyo ni jambo la muhimu sana. Kwa sababu kuna constituencies zingine, sasa tutajua kama ni Sabatia, tutajua are there 70,000 registered voters. Sasa ikiwa president anaweza pata zaidi ya 70,000 votes Sabatia, utajua hiyo ni hesabu ya bandia. Kwa hivyo hiyo ruling ni ya muhimu sana kwa demokrasia yetu.